Kibao ambacho kimetokea wani kibao cha Papa Masai. Kibao cha awali ulikisikia nikifanya na Likiba, sasa hivi akafanya na Moto Bendi na yuko hapa leo. All the way from 255. Inakuwaje mkuu? Eh, poa sana. Uko mzima? Niko mzima sana. Yaani mwanangu umetisha mimi kwa historia yangu ya utangazaji. Yes. Je, pata msanii amepiga soga kama hii? Ah, okay, okay. Da. Asante kwa hilo. Papa Masai. Yeah. Kweli kimasai. Yeah, mimi Masai kabisa. Masai asili ya Tanzania kutoka sehemu gani? Sisi asili yetu kabisa nikichukulia asili kabisa sababu sisi tunatokea kwetu sisi kabisa tuseme nilipozaliwa mimi nimezaliwa sehemu moja inaitwa Kilosa. Kilosa. Morogoro huko. Lakini asili yetu kija ukirudi unaambiwa Masai kutoka Namanga. Kwa hiyo mimi ni Mkenya lakini ndio nishakualia huko nimezaliwa huko najua mimi ni Masai tu wa Tanzania. Unajua Kenya wa Masai wengi wako kule sehemu za Narok. Yeah. Hebu waambie bana natazama wae mashariki. Okay, okay. Yes. Na kimasai chetu nje huko tofauti ila lakini acha tuongee cha kwetu ajue. Inawezekana. Okay, aji baba adita hata dasa magita hata ngura hiyo kitata na tena TV live. Merishida. Eh, umesikia hiyo mtazamaji yani. Jamaa ametisha kabisa Papa Masai. Yes. Mimi ningependa kufahamu kwamba Papa Masai alianza muziki lini. Ah, before kabla yani muziki wangu nilianza tuseme 2010. Naam. Tuseme 2010. Naam. Hizi tunaanza mziki tuseme ile rasmi. Naam. 2010, 2011. Naam. 12 ndo sasa nikaja kutoa ngoma na Alikiba ikawa hit sana. Ndio ile iliyotoka ngalingali. Kwa hiyo baada hapo safari yangu ya mziki kaanza hapo sasa. Naam. Tuseme rasmi kabisa ndio hiyo. Naam. Nasikia katika research ya kwangu alikuwa anaifanya nimefahamu kwamba Papa Masai ulikuwepo dancer kitambo. Of course yeah, nilikuwa dancer. Nimefanya video nyingi za watu wengi sana. Naam. Mimi pia nilikuwa nafundisha madensa kwenye video za wasanii wakubwa kina Enzizo, kina TID. Unajua Enzizo kina Mr. Nice tunachukua wale madensa sisi tunawafundisha afu aenda kufanya video. Nilikuwa nyuma ya kamera mimi. Naweza kufundisha show nzima nikaacha hata kufanya video. Kwa hiyo ndio kwa story yangu ya kwanza nimeanza kwa rasmi nikaja kwa sababu nilipokutana na Alikiba alikuwa anajua mimi ni dancer. Naam. Kwa hiyo nilipokuja kumwambia naimba akashangaa sana. Akaniambia sawa kama imba basi tu. Tukaja kufanya nyimbo namshukuru Mungu 2012 ndo nikawa hot sana. Naam. Yeah. Kabisa. Alafu nilikuwa na bado na pekenya penye katika historia yako. Yeah. Kafahamu pia babako alikuwa anakataa ufanye muziki lakini wakati alikuwa uliingia jukwani watu wanakushangilia alikuwa analia sana. Eh, yani kiukweli sasa hizi familia zetu unajua Masai wa Tanzania na Masai wao kidogo tunatofautiana kidogo anyway. Uelewa? Unajua asilimia nyingi wa Masai uelewa na mgumu unajua. Kwa babangu kwa mwelewa kwa muziki mimi alikuwa aruhusu nifanye. Anasema hii hamna hata mtu wako aisha kufanya babu yako au nini historia naangalia historia ya Masai. Kwa ilikuwa ngumu lakini mwisho wa siku kuja kuona kitu alichokifanya. Akasema da. Kwa ila nikiingia kwenye stage mzee akifikia jinsi alivyonikataza afu kiniona nilivyo. Mzee anaanza kulia sababu watu jinsi wanavyonipenda, watu wanavyonishangilia, ni stage jinsi ninavyoweza kutawala kwa kitu kinamuumiza sana kile. Kwa anajua da nilipoteza kitu ningekubali mapema ningekuwa yuko mbali zaidi hapa. Naam. Yeah, kwa hivyo. Kabisa. So unajua umezungumzia historia yako kidogo lakini kuna kitu ambacho kimekuja hapa katikati na ningependa watazamaji wafahamu. Yeah. Nasikia ulifumaniwa na mke wa mtu guest. Hebu yeke wazi hilo swali. Of course, ukishakuwa celebrity tunajua wanakufuatilia watu wengi. Sijafumaniwa ila isipokuwa watu ukishakuwa mwanamuziki au mtu maarufu, kila mtu anatafuta nafasi ya kubomoa, unajua? Ya kuharibu kariera yako. Kwa hiyo kila mtu anakuja kwa wakati wake, mtu mwingine anatafuta skendo ya kusogea, kwa sababu unajua watu wengine wanatengeneza skendo ili wasogee. Kwenye wana vitu vyao wanavifanya. Kwa hiyo tutaitokea tu hiyo kitu. Tuko tunaishi naye kwenye apartment moja, kakafanya hicho kitu kuandaa muda mrefu, akatengeneza watu wa mitandao, wakaja kufanya lakini haikuwa serious. Yaani mtu ambaye alitengeneza tu. Ndio maana hata mimi sikufuatilia na sikwenda kufanya hiyo interview, sikutaka chochote. Nili stop tu hicho kitu kwa nikwa sikihitaji. Naam. Yeah. Umeweka wazi kabisa mtazamaji ambaye maybe ulikuwa umefuatilia Papa Masai alafu kashanga vipi? Ndio nimeweka wazi kabisa kupitia. Yeah, kwa mara ya kwanza interview ya kwanza. Kabisa na nimeweka wazi. Yaani wazi ni leo. Papa Misifa afuma ajaifu maneno na mke wa mtu Papa Misifa unamchumba? Amna sina mchumba ila nakuja kumfuata mchumba nimekuja Kenya sababu kumfuata mtu na mpenda sasa. Sasa swali langu lilikuwa lije umekuja kwa harakati zipi? So kwanza umetombea mchumba, harakati nyingine? Harakati nyingine of course kutengeneza network ya muziki wangu. Naam. Kenya tu Tanzania unajua? Ni East Africa nzima hii. Naam. Kwa hiyo mimi Kenya nina kwanza kuna kitu kimenileta pia muziki pia kuja kufanya sababu siyeye kuja unajua siyeye ndo kwanza mara kwanza. Kwa kuna mtu nimekuja kwa ajili ya mtu na pia anakuja na mimi fanya kazi zangu za muziki tu pia. Kwa ndo mara kwanza ja. Kuna wasanii ambao umetangamana nao tayari wa Kenya? Juu tuko na kuna concert moja kubwa nilienda kwa ilikuwa tukutana na wasanii wengi sana kwa tuna vitu vingi tunaviandaa collab nini kwa sababu kuna unajua mimi muziki wangu ulienda lakini mimi sikuenda unajua hiyo unaweza kafika nyimbo yako kafika sehemu lakini hukuonekana kwa hiyo mimi nilipofika ile kwenye concert ilikuwa kama watu kushangaa kwamba ni wewe. Kwa hiyo hicho kitu wasanii wengi tumeconfirm tufanye kazi wote. Kwa hiyo dawote naweza tukachanga ngoma
kubwa tu ya msanii wa mimi na msanii wa hapa. Hapa hapa Kenya. Yeah. Tuseme baadhi ya wasanii ambao umeukubali sana Kenya ukiwa back then Tanzania kama Kenya. You said the best Nyanchiski. No, my bro. Unamkubali sana Nyanchiski. Na mkubali kwa wasanii wengi wazuri. Nai boy, of course nakubali. Otile Brown nakubali, nakubali jamaa na rap sana ule. Say no more Calligraph ni. Yule ni Staffika yule the best. Kabisa. Nakubali. Yeah. Na Tanzania mnamkubali sana Calligraph. Je, yeye leo mbona lakini? Kuja kujua siku moja. Tutakuwa mimi nitakwambia kwa nini. Naam, niambie sasa. Sina mimi mtu ambaye hawezi ku custom same moja, fan style zote. Naam. Hiyo ndio kitu kizuri kwetu. Kabisa. Alafu tukiangalia mimi nilikuwa napitia ngoma zako kuzitafuta kuzioti kwenye YouTube channel. Nikapata kwamba Papa Masai sio YouTube channel yako rasmi ambayo unaweka ngoma zako. Nikaangalia kila nyimbo iko kwa channel tofauti, nyingine iko katika harakati za bongo, nyingine iko katika channel tofauti. Mbona umeamua hivyo? Kwanza kikubwa kama chukua ni kuonesha mimi kuweka YouTube channel yangu. Familia kwanza kuna kataza kufahamu muziki. Unajua nimepambana sana. Ndio maana kutata nyimbo zangu za kama mwaka mmoja unakuta mtu wa nyimbo. Mwaka mmoja tu wa nyimbo. Kwa hiyo hicho kitu anachokianjua ni kuhamisha sana. Kwa hiyo baada hapo sasa tumeamua ku create na watu wangu rasmi sasa kufanya hiyo kweli. Tunataka tuanze rasmi na nyimbo mpya kabisa ambayo itatoka soon. Kuna audio tumekuletea ni mpya, haja kupigwa sehemu yote. Ndio special kwa ajili yenu pia. Afu ndo tutaachia video yake soon, tutaonyesha na account yetu kabisa YouTube. Alafu nikiangalia pia katika nyimbo zako ambazo umezifanya, kwanza ile rudi ile, mimi niliangalia mpaka nikasema kama ningekuwa na demu tunatazama naye kile kibao, demu basi angelia. Ni umeweka hisia nyingi sana mwanangu pale. Mbona Papa unaweka hisia nyingi katika video zako? Katika maisha yangu yote nikimpenda mtu namwekea in deeply love ya kutoka moyoni, huwa si act. Unajua mimi ni real. Ya huwa napenda kana nikipenda napenda kweli, kama kitu nakifanya nakifanya for real kutoka moyoni. Si copy hiti kwa sababu ni msanii nifanye, hapana. Huwa nakitengeneza kinakuwa kweli. Kwa hiyo mimi napenda mapenzi ya kweli na napenda kutengeneza image nyingine au nitaza hisia kubwa kwangu kwa kitu anachokileta kwa watu wakiona, kwa sababu watu wengi wanaumizwa, watu wengi wanapenda. Kila kitu kinatokea ni ukweli, sio uongo. So katika rudi ni ile nyumba tuseme ukweli kabisa katika maisha yako. Ile nilitengeneza rafiki yangu aliumizwa vile. Lakini pia mimi ni mtu ambaye nipo kwenye mahusiano na kuwepo kwenye mahusiano, naona mahusiano ya watu, naangalia watu jinsi sisi wasanii tunakutana vitu vingi. Kwa hiyo unakuta lazima nitengeneze kitu kiwe kweli, kisiwe fake. Hata mtu akiangalia anasema yes, hii video nzuri. Hii inaweza kanifikisha sehemu. Hii yani mtu anaamua kupenda kweli, sio uongo. Hivyo. Mara mwisho kupenda kabisa ilikuwa nini? Ani ile kapewa kwa mpenzi wake. Kuna mtu nampenda ni so siri. Mpaka nimefika huko. I wish ningekuwa hapa na ningeweza kumtaja akajisikia faraja kabisa. Mtaje mtaje. Sijawahi kusikia ila mara mbili mtaje nani. Yaani nampenda sana Vera. Vera Sidika. Nasikia Otile Brown sikaacha kampata mtu. Naam. Na mimi I wish niwe naye. Nampenda sana. Vera Sidika. Kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza kupitia wa Mashariki. Papa Masai ametoka all the way from Tanzania. Yes. Amekuja hapa kwa ajili yako. Amekuja kwa ajili yake. Nampenda sana. Nakupenda sana. Bwana angalia kamera hii nione vizuri. Naam, tumie ile kamera nambari mbili hapo. Mwambie maneno yote mazuri ya mapenzi, love ni vitu vyote vile. Mapenzi ni kusikilizana, mapenzi kuelewana. Mapenzi kusamini hata kidogo au kikubwa. Because siku ya kwanza nilikuona Wasafi, ulikuja ulialikwa, lakini niliongea naye kine ukupenda ukujua, lakini leo nimekuja mwenyewe Kenya Nairobi, au sio? Na kwamba ukweli nakupenda, siwezi kufikiria mtu mwingine zaidi yako. Kama unanisikia naomba nitafute, please nipo mpaka tarehe 10. Kabisa, umesikia, yupo mpaka tarehe 10, yani Papa Masai yupo hapa kabisa, ameweka kilio chake wazi. Yani for real. Mtu yote ambaye maybe kama Vera hajatazama, lakini mtu yote ambaye yuko karibu na Vera ambaye ametazama, amwambia ni mimi si act ni serious, nampenda sana yule mwanamke. Naam. Sana. Ila umetafikia. Unajua Watanzania wako wengi na kwa wazuri wako wengi, lakini for real unatoka mtu kapenda kitu Nampenda sana. Vera nampenda sana. Nampenda yani da, si nikwambiaje. Yani for real. Na yani, mambo yangu yote lakini Vera the best namba moja kwa moyo wangu. Otile Brown. Sikamwacha. Basi fanya through pass ile. Mwanangu vipi? Otile mwanae tu sana hapa hivi. Hebu tamtafuta Otile baada ya kipindi hapa. Mwambie vipi bwana? Fanya through pass ile mwanetu pia. Hataweza. Si mtu wake alikuwa anaumia. Mimi niko serious act bro. Naam, naelewa. Au sio? Naam. Yeah. Poa bro. Ujumbe zimefika. Watu ambao wanatazama najua watakuwa wanafikisha Vera Sidika ujumbe. Sasa tuanze kumtag pale Instagram na Twitter, sio? @Vera Sidika Papa Masai anakutaka. Sawa. Nampenda simtaki. Unajua kuna kumtaka afu kuna mtu kumpenda umhitaji wewe wako. Mimi nampenda, nahitaji wewe wangu. Kabisa. Simtaki. Unajua kumtaka sio kumtumia kumwacha, lakini me for real. Roho nafsi zimegongana. Unajua sisi tuna maneno sana Maneno ambayo ya kukutana. Nampenda. Nampenda. Sana. Vera unapendwa na Papa Masai. Yes. Papa. Nilikuwa napita katika YouTube channel pale nikisearch Papa Masai. Napitia naona nyimbo nyingi sana. Yeah. Na nyimbo ya mwisho ambayo niliona ambayo inakaa ni kama ndo latest ilikuwa Rudi ambayo ni miezi 10, si? Yeah. Yes. Lakini nyingine ambayo niliona umeshirikishwa ilikuwa miezi 7.
Kama umechukua muda mrefu hivi kwa Chemba. Ah, kwanza mimi collab sipendi sana collab na watu kwa sababu najua. Naam. Yaani collab na wasanii tu unajua ndio unakofanya collab ikaenda. Usifanye collab na mtu kaka tu. Kwa hiyo hicho kitu cha kwanza. Cha pili, mimi muziki wangu nafanya mimi mwenyewe. Mimi ndo boss ndio kila kitu. Of course sina tuseme sina boss. Management huyo manager anaweza kumpata lakini boss ndio kila kitu. Kwa boss mwenyewe na invest muziki wangu kwa hela yangu nafanya kitu kwa changu unaona najisafirisha mwenyewe sitegemei mtu. Of course kama kitokea boss tufanye kazi Kenya tutokee lakini mimi nafanya kazi mwenyewe kila kitu. Kwa najigaramia muziki, record, maisha kwa mimi mwenyewe. Kwa kuta muziki wangu nafanya mwaka hadi mwaka. Sometimes pia familia inanikaba. Haitaki nifanye muziki lakini mwaka huu namshukuru Mungu. Mwaka ambao nilipoteza mama yangu kama hii 2009 nilipoteza mama 2019 nilifunguliwa sasa nifanye rasmi. Naam. Kwa hiyo naona kama Mungu anabariki kabisa. Cause rasmi nipo tayari akitokea mtu kufanya kazi na mimi aje tufanye kazi vizuri. Naam. Mimi sina boss sina management. Naam. Ila nahitaji boss tufanye kazi kabisa. Yeah. Umezungumzia kibao kipi ambacho umeitoa ambacho ni audio. Hebu tupe muonjo tu kwa melodies kama chorus hivi. Ah yani hiyo ni sema aje atata mitandao siweka bado na nisema ileta tu special watu waisikilize kwa mara ya kwanza alafu ndo tutaiachana sisi kama kesho kushukuru tutaiacha rasmi kabisa audio. Unaweza kuimba kidogo? Yes, anaweza taka play ama ni imbe tu live. Imba tu live kwanza. Ah okay. Naam. Wale wa kusakana mahimbobo usiwape. Wakitaka cheza samba kidogo wakukamate. Sunajua mikwako nyanga nyanga. Galili megoma kwenda kuwa nawe mapenzi ya rabana. Ajicho limelenga basi niongeze kidogo vera Baka vena metaja kwenye nyimbo, Tieska? Nyimbo utakuwa unaigusa, siyo? Unaichezo, unaiwakilisha, siyo? Nimemwekea tu kidogo. Papa Masai, yeah. So nataka nikuulize swali moja la kizushi kama tunaondoka, siyo? Yeah. Kule Tanzania, nyimbo umempelekea maybe Nyanskana Manani producer, video director kule. Yes, yes. Akikwambia video inahitaji video vixen ndani. Utamchagua yupi Tanzania? Sawa. Kwa Tanzania? Naam. Ah wapo wengi. Moja tu. Moja tu? Naam. Oh. Who spend master kwa video yangu? Upende master. So kuna vixen ambaye ungemchagua? Ah master spend. Chagua watu wa chini kuwanyanyua. Da. Tofauti sana hii. Papa umetisha. Hongera sana kwa kuja Kenya. Asante sana. Kupitia hii mashariki tunasemaga kwamba mtu akija hapa ndo anapataga baraka zote. Kiondoka hapa ndio kwa the best. Tieska, sana. Hebu tupo moja kibao kipya bana.